Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nitawaandalia jinsi ya kutengeza banana pudding. Na hivi ndio banana pudding yetu itakavyofanana. Ni tamu sana, natumai mtaipenda sana. Hii recipe kutoka kwa mother-in-law wangu. Natumai mtaipenda sana. So karibuni jikoni. Okay, vifaa tutakavyotumia kutengeza banana pudding yetu ni biscuits hapa. Mimi nitatumia biskuti hizi, lakini unaweza kutumia biskuti zote zile uko nazo, bora tu ziwe biskuti ngumu. Alafu na cornstarch hapa. Kama hauna unaweza tumia pia unga wa ngano. Alafu na mayai, na sukari uwe nayo, vanilla, chumvi, maziwa fresh na ndizi. Yategemea ndizi ngapi utakazotumia. So tutaanza kutengeza pudding kwanza. Okay? Okay, so tutatumia maziwa vikombe 4 na cornstarch vijiko 3 vikubwa vya chakula, sukari kikombe 1, mayai 5, vanilla extract na chumvi. Sasa mwanzo tutaanza kuseparate. Tunja yai hivyo. Tutaanza kuseparate hii yai. Tutaweka hii egg kando na hii white egg ikae kando. So tutaendelea hivi hadi tumalize mayai yote. So tumemaliza kuyagawanya. Alafu hii tutaitumia baadaye, tunaweka kando. Sasa hapa tutaanza kutumia hii kwanza. So katika mayai tutatia hii cornstarch yetu hapa, cornstarch. Alafu tutaweka sukari, lakini sitaweka yote. Nyingine nitaweka kwa maziwa, nitaweka nusu. Alafu nitaweka na chumvi kidogo. Alafu nitachanganya mchanganyiko. Alafu nitawacha hivi kwanza, alafu nitaenda kuchemsha. Tutachemsha maziwa yetu. Tutachemsha maziwa yetu. Alafu na sukari tunaweka kwa haya maziwa. Kwa hivyo tunaenda kuchemsha maziwa kwanza. Okay, tutachemsha maziwa yetu, lakini hayatokoti, ni mpaka ile tu yaanze kama kuchemka hivi. Alafu tunaipua. Okay, so maziwa yetu ona hivi yameanza kama yataka kuchemka. Sasa nitaipua, hatutaki yachemke manake. Nataka tu kuyashike moto kama hivi. So tukaendelea kukoroga mchanganyiko. Hapa tutaanza kuweka maziwa katika huu mchanganyiko hapa. Na lazima tuweke mbio na nyetu. Mayai hapa yasiive. So lenga kidogo mwanzo nakoroga hivi. Naika tena kidogo. Nakoroga. Hakikisha maziwa yako yasiwe moto, yani yasiwe yamechemka. Kwa sababu yakichemka yatafanya hizi mayai yaive, na tutaka haya mayai yetu yaive. Tunaikana vizuri hivyo, tunachukua tunaregesha hapa ndani ya hii sufuria. Alafu tunaregesha jikoni sasa. Tunaweka jikoni, hasa pakisha mkono wako usiachilie mkono, kwa sababu ukiachilia mkono itafanya nini? Itafanya mavumbu ama itashika chini ungue. Hasa yote utakoroga hivi hadi mchanganyiko upate kukazana kuwa mzito. Na kisha moto wako pia usiwe moto mkubwa, uwe moto mdogo ndio ipate kushikana vizuri. Sasa yangu naona imekuwa size ile na nataka. Sasa tutaipua. Okay, sasa nitamimina katika bakuli. kama imetokea vizuri, haukufanya mavumbo. Na kama bahati mbaya unakoroga kisha iwe imefanya mavumbo, pia usijali, unaweza kuchukua chungio ukafanya nini? Ukachuja. Unaweza kuchukua chungio ukachuja. Kini yangu nimefurahi ya kutokea na mavumbo. Sasa hapa niko na butter vijiko kijiko kimoja na nusu. Nitaweka butter yetu hapa. Alafu sasa hapa ndo nitaweka vanilla. Kama kijiko kimoja kikubwa hivi. Sasa hapa nitaikoroga hivi. Na pia ukitaka kutengeza hii pudding inategemea wewe mwenyewe unataka kutengeza size ya vipi. Wengine wataka iwe nzito sana, wengine wataka iwe medium size kama hii yangu, inategemea kitu gani unataka kutengezea. Sasa hapa tutaiacha ipoe. Ndio tuweke kwa friji. Ipoe kabisa alafu weka kwa friji, alafu utaitumia kutengeza kile kitu unachotaka kutengeza. Sasa pata yako kwa friji, ipoe, ndio tuendelee kutengeza banana pudding zetu. Okay? So tunaweka kwa tunaacha ipoe alafu tuweka kwa friji. Okay, so wakati tukingojea pudding yetu ishike baridi, huku tunaanza kukata ndizi zetu. Nitakana hapa uwe na mimi nitatumia ndizi ngapi niko nazo hapa? Ndizi 8. Unaweza tumia zaidi ama hata zikawa nyingi. So natoa ndizi zetu maganda na kuanza kuzikata. Hapo unakata ile shape unayotaka wewe. Mimi napenda shape hii hivi. Unaweza kata shape hiyo ama pia ukakata ukazikata hivi. So ni wewe vile utapenda. So tutazikata hivi hadi tumalize ndizi zetu zote. Okay, so tumemaliza kukata ndizi zetu zote, ndio hizi hapa. Sasa hapa tuko na limau. Hizi ndizi tutazinyunyizia limau. Limau inasaidia hizi ndizi zisibadilike rangi. Sasa hapa tutazinyunyizia limau vizuri. Kipande kimoja cha limau kinatosha. Limau itasaidia sana hizi ndizi hata zikikaa siku 2 siku 3 zisibadilike nini? Zisibadilike rangi yake. Zeka kando. Sasa tutatengeza nini? Tutatengeza cream ya juu sasa. Okay. Sasa haya ni yale mayai yetu meupe ndio sema tutayatumia baadaye. Sasa ndio tutayatumia kutengezea nini? Kutengezea cream ya kuwekea juu katika banana pudding yetu. Alafu hapa niko na sukari kama vijiko 4 hivi. Nitaweka sukari ndani. Na hapa niko na vanilla. So nitaanza kupiga. Okay, sasa naona imesagika vizuri, iko tayari kabisa kama unavyoiona. Smooth vizuri. Okay, sasa hapa tuko na biskuti. Mimi natumia biskuti hizi. Hizi ndio biskuti mimi napenda kwa banana pudding, lakini unaweza kutumia biskuti zote zile uko nazo, bora tu biskuti zako ziwe ngumu. Sasa nitaanza kupanga biskuti chini, ndizi juu, hivyo hivyo mpaka pale zitakapofikia. Nitaanza kupanga biskuti chini kwanza. Biskuti chini kwanza, layer ya kwanza. Alafu ya pili tutaweka ndizi. So tunaweka ndizi. Layer yetu ya pili tunaweka ndizi. So tutaendelea hivi hadi tumalize. Okay, sasa tumemaliza kupanga biskuti zetu. Sasa tutaweka pa kando. Hii ndio pudding yetu imepoa sasa. Imepoa na nitaweka kwa friji pia ikashika baridi kidogo. Hapa tunaikoroga kidogo. Okay. Sasa tutaanza kuweka katika bakuli yetu hapa. Na una uzito wake vile huko, huu ndio uzito mzuri kwa nikitaka, kwa sababu ya hii. Ndio mzito mzuri na banana pudding. Ipate kuingia mpaka ndani vizuri. Okay, so naona imeingia. Nikam pudding yetu hapa imeingia yote. Okay, sasa nitaweka hii kando pia. Okay, sasa nitaweka nini? Nitaweka hii cream yetu juu. Nitaweka vizuri hivi, uhakikishe imetapakaa kila mahali kwa vile sio nyingi sana. So, tumemaliza kuweka. Sasa tayari nimewasha oven yangu, tayari nimeshaiwasha, iko on. Sasa nitaitia kwa oven kama dakika 5 tu peke yake. Okay, sasa banana pudding yetu iko tayari. Lakini sasa iko moto, hatuwezi kuikata, ni hadi ipoe. Kwa hivyo tutaacha ipoe kwanza, alafu nitaitia kwenye friji, ikae kama masaa 4 hivi, alafu ndo nikate. Kwa hivyo tafadhali, kama umependa channel yangu, naomba ulike channel yangu, ucomment, usubscribe na pia ushare na wenzako ili nao wapate kufaidika. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.